Amen, amen. Ninakukaribisha kwenye saa ya uamsho ulimwenguni. Wana wa Mungu, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Leo tena tunaendelea na somo letu linalosema kuketi mbingu ya saba katika roho. Tunaendelea na somo letu linalosema kuketi mbingu ya saba katika roho. Lakini kwenye kipengele kinachosema maanga saba katika ulimwengu wa roho. Maanga saba katika ulimwengu wa roho. Kwenye kipengele hichi nitaanza na utangulizi kama ifuatavyo. Watu wengi wanapambana kumtafuta Mungu, lakini wanakwamia anga la kwanza, na matokeo yake wanaambulia mapigo na kushindwa kabisa. Watu wengi wanaweka bidii sana kumtafuta Mungu, wanakuwa na bidii na wanafanya bidii, lakini kwa kukosa maarifa wanakwamia kwenye anga la kwanza tu, hawapati majibu yao. Kama tulivyojifunza kule mbingu ya saba ni wapi, unaweza kurejelea pati ya kwanza, ya pili, ya tatu ili upate maarifa. Twende pole pole. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, watu wanarogwa na wachawi. Yaani ukiona umerogwa na mchawi, ina maana wewe upo katika mwili, upo duniani, haukai na Kristo. Kwa maana nikwambia, sasa watu wa Mungu tunakutana na upinzani mkubwa sana angani, kwa sababu hatujui kuketi na Mungu mbingu ya saba. Hatujui kuketi na Mungu mbingu ya saba, kwa sababu pale mbingu ya saba hakuna upinzani kabisa. Hakuna mapepo wala mashetani wala wachawi. Pale ni hema ya kukutania, kuna makerubi na panga za moto tu. Unakutana na kuhani mkuu Yesu Kristo, patakatifu papatakatifu, mbingu ya saba. Kwa hiyo nikasema kwamba kuketi na Mungu mbingu ya saba ni vigumu sana kwa sababu ya mwili na nafsi. Tunaposemea mwili na nafsi, inamaanisha nia na mawazo na fikra. Kwa hiyo mbingu ya saba hakuna upinzani kabisa, wala wachawi hawakai pale, wala mapepo wala mashetani wala magonjwa wala tabu wala huzuni wala shida haziko mbingu ya saba, hazipo kabisa. Ina maana tunapata shida, magonjwa, wachawi na mapepo ni kwa sababu tunaishi duniani. Tunapata misukosuko mingi na majaribu mengi ni kwa sababu tunaishi wenyewe duniani, wala hatuishi na Yesu mbinguni. Kama nilivyokuambia kwamba Yesu alikufa akatutoa mautini, akaenda kutuandalia makao, ambapo akaandaa hema, na yeye akawa kuhani mkuu ambaye anahudumia patakatifu kwa ile hema, na anatoa vipawa na kalama na mambo kaza wa kaza, majibu ya watu kama walivyokuwa wanafanya makuhani kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo tunapokuwa mbingu ya saba tunakuwa salama kabisa. Kimsingi kuna maanga kwenye ulimwengu wa roho, na hayo maanga ni falme za giza zinakaa. Kwa kawaida kuna maanga ambayo mtu anatakiwa ayashinda hayo maanga, apenye ili kufika mbingu ya saba. Kuna falme kabisa zinakaa kwenye hayo maanga. Ina maana sasa mtu unapokuwa hapa unakuwa upinzani mkubwa kwa sababu ya hayo maanga saba. Na kwenye hayo maanga saba kuna falme tano zinakaa za kishetani, na kuna majeshi ya pepo wabaya yanakaa hapo. Kwa hiyo tunaposemea maanga saba, haya maanga tunayagawanya. Maanga matatu yanamzuia mtu na maombi yake. Maanga matatu haya yanamzuia mtu kutoka, yanaweka upinzani mkubwa kwa mtu na maombi yake kumfikia Mungu. Yanamzuia Mungu kwenda kuketi mbingu ya saba, yanamzuia mtu maombi yake yasipenye, na yanamzuia mtu kwa hali ya juu na upinzani mkubwa sana, haya maanga matatu. Lakini maanga matatu tena haya sasa ni falme za giza ambazo zinazuia majibu ya mtu. Umeweza kuwa umeomba, ni kweli majibu yako sasa umepambana, malaika wameyachukua, umefanikiwa,
yamefika mbinguni, majibu yake yakiwa yanarudi sasa, haya maanga matatu tena yanakuwa na upinzani mkubwa mtu kupokea majibu. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu unabidia kuomba, umeomba sana lakini haupati majibu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ninapoenda kumaliza hili somo, nafikiri sasa utaanza kupokea baraka zako na majibu yako. Watu baraka zao, majibu yao wameomba muda mrefu, Mungu ameshaachilia, Mungu ameshajibu, lakini hayajawafikia watu kwa sababu ya falme zinapoishi angani na haya maanga matatu yanayozuia maombi. Kwa hiyo hayo inakuwa ni maanga 6. Ina maana anga moja ile la 4 sasa lipo kati ya maanga ya majibu na maanga ya maombi na ya kumzuia mtu. Kwa hiyo sasa twende polepole. Haya maanga sasa yanaweka upinzani mkubwa, na ndio maana nikasema ukikaa mbingu ya 7 pale pale tu, kuhani mkuu yuko pale pale tu, hauhitaji majibu kushuka wala kupanda. Ukiomba chochote wewe unakuwa na access kubwa sana ya kumfikia Mungu kwa haraka zaidi. Hebu fungua Danieli. Hili somo nitaweka kipengele hiki, nitaweka msingi kutoka kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12 na wa 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Na maana Danieli alikuwa amefunga bila kula majuma matatu, yani siku 21, akimuomba Mungu. Na malaika anasema tu siku ya kwanza tu alipotia moyo ufahamu kumwomba Mungu, maombi yake yalisikika. Alipokuwa katika kuwaza, Mungu alijibu, lakini mpaka siku zote zikaisha hakupata majibu. Ni kwa sababu ya haya maanga. Malaika Gabrieli alikuwa ametumwa kumpelekea majibu yake, yakazuiliwa. Tunaona huyu Danieli alikuwa amefunga. Mimi na wewe tunakula Januari mpaka Disemba tufungi. Unaona sasa upinzani uliopo mkubwa. Unaweza kuwa umeomba na majibu yasipatikane kabisa. Huyu Danieli alikuwa ni giant kweli kweli, ni mtu mahiri kweli kweli, ni mtu mwenye ufahamu kweli kweli na hekima kweli kweli, lakini alikuwa ameomba, majibu yake yakazuiliwa. Pamoja na umahiri wake na kufunga kwake na kuomba kwake, majibu yake yakazuiliwa. Mimi na wewe ambaye tuna maarifa kidogo tu, hatufungi wala hatufanye nini, na unaona ilivyo vigumu kupata majibu yako unapoomba. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana ili upate maarifa. Nitaanza na anga la kwanza. Nitaanza na anga la kwanza kwa leo. Naweza nikaongelea maanga mawili alafu tukaendelea. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike, ili ninapoendelea na mwendelezo huu upate majibu yake. Kwa hiyo anga la kwanza, anga linalomzuia mtu na linalozuia maombi. Ina maana hili ni anga la kuzuia, ni anga la kuzuia. Hili anga lina upinzani mkubwa sana. Hili anga lina upinzani mkubwa sana juu ya watu wa Mungu. Upinzani wake unatokana na wamiliki walioshikilia anga hili. Upinzani wake unatokana na falme na wamiliki walioshikilia anga hili. Hili anga linamilikiwa na wenyeji wa mji husika, yani watawala wa eneo husika. Kila eneo lina watawala kwenye ulimwengu wa roho wanaomiliki eneo hilo. Kila eneo kwenye ulimwengu wa roho lina watawala wanaomiliki eneo hilo, kama zilivyo tawala za dunia hii, zilivyo tawala za nchi. Na kwenye ulimwengu wa roho kabisa wapo watawala wanaomiliki maeneo. Kwa hiyo sasa mafanikio yako au upenyo wako unategemeana na uwezo wako wa kushindana
na watu wanaomiliki eneo hilo. Unategemeana na mhusika anayemiliki eneo hilo ana nguvu kiasi gani. Nisikilize kwa makini sana ili upate kunielewa. Kwenye hili anga wanaketi wachawi. Kwenye hili anga sasa wachawi wanaketi hapo. Unaposhindana wachawi uko tu kwenye anga la kwanza. Ina maana ili mtu toboe ni lazima wapige kwanza wachawi, uwe na uwezo wa kuwashinda wachawi. Unaona kwa kiasi gani watu wamelogwa, watu wameshinda kushinda, ni kwa sababu wachawi wa eneo wanaoshikilia maeneo hawajawashinda bado. Ina maana kuna upinzani mkubwa sana paka washinde wachawi ndipo upate upenyo wa kutoka na kutoboa. Kwa hiyo kwenye anga hili pia waganga wanakaa kwenye hili anga la kwanza. Waganga wanakaa, wanamiliki. Kwa hiyo ukikuta eneo kuna waganga, ina maana wapo kwenye anga la kwanza, wamiliki anga la kwanza. Kwa hiyo haya mapepo madogo madogo na yenyewe pia yapo kwenye anga hili la kwanza, yanamiliki. Ina maana mtu unapokuwa watu wengi wameshikiliwa hapo tu na mapepo, wameshikiliwa na mashetani, wako tu kwenye anga la kwanza, wakitaka kuomba wanakomea kwenye anga la kwanza kwa sababu ya majeshi ya pepo wabaya ambayo sasa yanawashikilia watu. Lakini pia kwenye anga hili limeshikiliwa na mizimu. Mizimu inakaa kwenye anga la kwanza. Unakuta mtu unakuta maeneo yameshindwa kuendelea, unakuta maeneo watu wa giza ndio waliostawi, watu wa Mungu wameshindwa kustawi. Ni kwa sababu mmiliki wa eneo sio mtu wa Mungu, mmiliki wa eneo ni mashetani na waganga. Ina maana sasa inakuwa ni ngumu sana mtu kutoboa na kupata miliki yake. Kwa hiyo kwenye anga hili pia majeshi ya wafu na majeshi ya wafu yana miliki anga hili. Anga la kwanza pale kuna majeshi ya wafu ambao shetani anawatumia watu waliokufa kabisa kama miskule. Hayo pia tunasema ni majeshi ya wafu. Watu walioenda kuzimu shetani anawarudisha kuja kupigana na watu. Hao pia ni majeshi ya wafu ambao sasa unakuta wamemiliki maeneo, wanatumiwa kama wanajeshi kuwazuia watu wa Mungu. Unakuta kabisa ni huduma ipo lakini haisitawi, ni kwa sababu bado mtu haujapiga anga la kwanza, haujawashinda watu hawa. Kwa hiyo kwenye anga la kwanza na mfumo wa nguvu za giza uliowekwa kwenye eneo, kushinda kwako kunategemeana na mfumo wa nguvu za giza uliowekwa kwenye eneo. Unategemeana na wakazi wa nchi walikabidhi eneo kwa Mungu gani, na Mungu huyo unategemeana na masharti gani ameweka. Na ndiyo maana unaweza kwenda kwenye eneo moja unakuta watu wanaumwa tu malaria wanafariki. Hilo eneo tu ugonjwa huo unakuwa ni sugu na ni constant. Unaenda maeneo mengine ni typhoid, unaenda maeneo mengine umaskini umekisili, unaenda maeneo mengine ni ulevi tu, unaenda maeneo mengine ni uzinzi tu. Unapofika na wewe mtu wa Mungu, kama uwezo wako wa kushindana na kama haujaketi mbingu ya saba pamoja na Kristo katika roho, ina maana na wewe huo mwenendo lazima ukushike. Unaenda sehemu tu nakuta eneo ni maskini tu hawezi kuendelea, ni kwa sababu ya mtawala anayetawala. Lazima sasa wewe kufanikiwa kutoka kwenda kinyume na hiyo mifumo iliyowekwa na sheria iliyowekwa na Mungu aliyekabidhiwa maeneo, ni lazima uketi mbingu ya saba. Unapokuwa umeketi mbingu ya saba, wewe unakuwa uko juu sana kuliko falme zote, kuliko mamlaka zote na kuliko kitu chochote. Hebu fungua Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ina maana sasa kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ina maana unapokuwa umeshindwa kutokea ulimwengu wa roho, na ukishindwa ulimwengu wa roho unashindwa kwenye ulimwengu wa mwili. Nisikilize kwa makini. Kwa kawaida kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unaonekana kupitia macho ya nyama.
Ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho ya nyama, lakini upo. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinaishi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maisha mengine yanaishi, lakini yapo pale pale tu. Kinachotofautisha tu ni wewe kwamba ulimwengu wa roho hauonekani tu kwa macho, lakini ulipo ulimwengu wa mwili ndipo pale pale ulipo ulimwengu wa roho. Ina maana ulimwengu wa roho ndio ulimwengu asili. Mambo yote huanzia kwenye ulimwengu wa roho kabla hayajazirika mwilini. Ina maana mtu ukipata ajali ulipigwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, na baadaye ile ajali tu imekuja kuzirika kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu amefanikiwa, ulifanikiwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, na baadaye tu yale mafanikio yakazirika. Kwa kawaida mafanikio ya mtu yako kwenye ulimwengu wa roho, na uwezo wa kuyatoa yale mafanikio kutoka ulimwengu wa roho kuleta kwenye ulimwengu wa mwili ni ule uwezo wa kushindana na kuyashinda haya maanga. Twende pole pole. Bali ni juu ya falme na mamlaka. Kumbe huko kwenye ulimwengu wa roho sasa kuna falme na mamlaka. Ina maana hapa tu unakuwa bado hujafikia kwenye ufalme. Unakuwa tu uko juu ya wakuu wa giza tu, uko juu ya mapepo wachafu tu, unakuwa uko juu ya majeshi wadogo wadogo wa kipepo. Hao wapo kwenye anga la kwanza, na hao wale jeshi dogo tu bado hujafikia kwenye mamlaka, bado hujafikia kwenye falme. Tunaona majibu yalizuiliwa na ufalme kabisa. Majibu ya Danieli yalizuiliwa na ufalme. Kwa hiyo sasa watu wengi wanakwama hapa, na kushinda hapa ni mpaka uwe na maarifa. Kwa sababu hiyo sasa unakuta maeneo mengine nguvu za Roho Mtakatifu zimekoma kabisa. Unakuta maeneo mengine huduma zimeshindwa kabisa kustawi. Unakuta maeneo mengine ukiingia kwenye ibada kuna uzito sio wa kawaida. Huo uzito unatokana kwamba angani kuna ufalme, kuna wachawi ndio ni watawala, ndio ni wakuu, wanamiliki. Wachawi ndio wakuu wa giza, wanamiliki. Mapepo ndio yanamiliki. Mizimu ndio imetawala. Uchifu ndio umetawala. Matambiko ndio yametawala. Madhabahu za giza ndizo zimetawala. Kwa hiyo lazima kuwe na uzito sana. Lazima kuwe na uzito sana. Hata kama unapoenda kuomba, lazima uzito unakuwa ni mkubwa, na bila kuwa na maarifa haya sasa kupigana kwenye anga la kwanza hili hawezi ukaendelea. Kwa hiyo muda wa kushindana ndio unaamua unapita hapo au unakomea hapo hapo. Ukishindana bila maarifa unaweza ukapiga toka asubuhi mpaka mchana, na bila kutumia maarifa unaweza ukakwamia hapo hapo. Kwa hiyo sasa wanaoomba kinyonge unakuta wako pale pale tu, hawashindi wachawe wala hawavuki hapo. Lakini unaweza kukuta mtu ukivuka tu hapo ukiwa umeketi na Kristo, hakuna haja ya kutumia nguvu sana, bali ukiwa kule kwa kuhani mkuu mbingu ya saba kwenye hema ya kukutania, unatulia na majibu yanakupata kwa wepesi na baraka zako zinakuwa pale pale. Kwa hiyo sasa twende pole pole. Kwa hiyo kuna utawala wa anga, na ndio maana tunajifunza kuketi mbingu ya saba, kwa sababu angani kuna falme kama 5 ambazo zinaongozwa na wafalme 5. Na hao wafalme ninaweza kuwataja, akiwemo Lucifer. Lucifer anakaa angani, na anakaa angani, lakini pia kwenye manga haya tutaenda kumuona anakaa angani na ana falme kabisa huko. Lakini hapa kuna Lewiesian joka, kuna mkuu wa majeshi yako angani anaitwa Lewiesian joka. Kwa hiyo na yeye ni joka kabisa, liko angani, ni malaika lililoasi, lina nguvu na litaalamu la vita. Kwa hiyo hapa pia angani pale pale kuna Lucifuge Lofokale. Hili ni shetani ambalo pia linakaa angani, ni joka kubwa na lenye nguvu lililoshuka toka kuzimu. Kwa hiyo unaona sasa upinzani uliopo tunapokuwa duniani. Upinzani ni mkubwa, na watu tu tunapiga na kuomba, hatuna maarifa. Bila kujua hii unaweza kujua ni simple, lakini kujua ni simple kabaki pale pale. Usijue kuna Lucifuge Lofokale ambalo ni shetani lenye nguvu na linaloshindana na watu wengi na kuwashinda. Kwa hiyo pale pale tu kuna mfalme mwingine kunaitwa Al-Shomeri. Hili ni likuu la giza la anga. Liko angani, linazuia maombi ya watu.
linazuia maombi ya watu. Kwa hiyo sasa ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo hapo pia kuna Diana, hilo ni shetani pia, ni shetani la jike liko angani linazuia. Kwa hiyo hilo ni anga la kwanza. Kwa hiyo anga la kwanza, mbinu kadhaa, nitakupa mbinu kadhaa za kupenya hapa. Mbinu ya kwanza ni kuomba toba. Mbinu ya kwanza, unapoomba toba unakuwa na access ya Mungu kukupigania. Unapoomba toba na kusamehe wengine, ni kuomba toba na yani kusamehe wengine na kuomba toba, kwa sababu unaposamehe wengine Mungu anakuwa na Mungu anakusamehe pia. Kwa hiyo unapokuwa na kisasi na mtu na kinyongo na mtu, hawezi kutoka kwenye hili anga mpaka usamehe. Lakini pia mbinu nyingine ni kutumia neno la Mungu unavyokuwa unaomba. Unapokuwa naomba unatumia neno la Mungu. Unasema kabisa, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hapana kitu chochote kitakachonizuru. Unasema, mimi ni lungu la Bwana na silaha zake za vita, kwa mimi nitavunja mataifa, kwa mimi nitaharibu falme. Unasema kabisa, nitavunja mataifa kwa fimbo ya chuma kama chombo cha mfinyanzi. Unasema kabisa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unasema kabisa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lao ushuhuda, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Unapokuwa unalitaja neno la namna hiyo, neno linajipigania lenyewe. Ukifungua Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Mstari wa 10, neno la Mungu nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ina maana unapolitumia neno la Mungu, kwa hiyo neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote. Unakuwa na silaha kamili kabisa, unakuwa na upanga. Mstari wa 13 linasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Unapolitaja neno, kila kilicho sirini kinakuwa kimefunuliwa. Amen, amen. Kwa hiyo sasa unaona upinzani uliopo mkubwa. Unapokuwa uko mbingu ya 7 unakuwa hauna upinzani kabisa. Lakini kabla haujashinda pia ni lazima upigane hapa, uwashinde hawa. Unapowashinda hawa unakuwa na access kubwa. Unapoanza tu kuomba unastuka tu, umeshavuka mwili, umeshavuka roho, umeshavuka nafsi, uko katika roho. Kwa hiyo kwa leo ninaomba tuishie na anga la kwanza. Usiache kusubscribe, usiache kucomment. Kama unataka niendelee kufundisha, comment hapo, sema leta tena kipengele kinachofuata. Mungu akubariki sana. Amen, amen.